Shangwe, vigelegele na nyimbo. Furaha ilioje kwa wakimbizi hao kurudi makwao baada ya msururu wa vita nchini mwao. Juhudi hizo ni kupitia mkataba uliotiwa saini mwezi wa Julai kati ya taifa la Kongo na Jamhuri ya Taifa la Kati na shirika la Umoja wa Kimataifa la UNHCR. Zaidi ya wakimbizi 1,400 wamerudi katika Jamhuri ya Taifa la Kati, huku shirika la Umoja wa Kimataifa UNHCR likisaidia wananchi wa taifa la Kongo kurudi makwao tangu mwaka 2013. Mamia zaidi wamerudi kutoka nchini Cameroon na Kongo. Mary Joseph Demba, mwenye umri wa miaka 60, aliweza kurudi kama mkimbizi akiwa na wanawe wawili na mjukuu. Nimerudi kwa nchi yangu nikiwa na matumaini ya kuwa hakutakuwa na vita tena. Tuko wakimbizi wengi na tuko na watoto. Tunaitaka serikali yetu itusaidie. Wakimbizi hao walilakiwa na Filippo Grandi wa shirika la kimataifa la UNHCR katika kisiwa cha Bangui ambako ni mji mkuu wa Jamhuri ya Taifa la Kati. Katika muda huu tumewaona wakimbizi wakirudi makwao. Na ikumbukwe kuwa kuna wakimbizi wa ndani humu nchini na hao pia wanahitaji usaidizi wa nje na wa serikali. Na pia kuna mamia wakimbizi katika upande mwingine wa mto. Wengine wako nchini Congo Brazzaville, Cameroon, Chad na katika mataifa mengine wanaosubiri kurejea makwao. Kuna zaidi ya wakimbizi 1,600 kutoka Jamhuri ya Taifa la Kati na takriban wakimbizi wa ndani 1,600 katika nchi iliyo na idadi ya watu milioni 4.7. Hii kimaanisha kuwa zaidi ya nusu ya idadi ya wananchi wametorokea makwao, huku wengi wao wakiwa wanawake na watoto. Katika miaka mitatu iliyopita, shirika la kimataifa la UNHCR limewasaidia wakimbizi 13,500 kurudi makwao na inakadiriwa kuwa wakimbizi 1,127 tayari wamerudi makwao. Reno Mawina ni mhandisi wa nyumba aliyetorokea vita vilivyozuka mji wa Bangui mwaka 2013. Watoto wake wawili wamezaliwa familia yake ikiwa mafichoni. Hata hivyo furaha yake ilikuwa pia imegubikwa na wasiwasi. Wakimbizi waliorudi walipewa usafiri na chakula cha miezi mitatu, pesa za matumizi na bidhaa za matumizi nyumbani ili kuwasaidia kuanza maisha upya wanaporejea katika Jamhuri ya Taifa la Kati. Fiona Kenga, TV 47.